Said Miraji ambaye ni mchambuzi wa siasa za kitaifa na kimataifa. Said, karibu bwana. Karibu sana. Nashukuru Imani, asante. Hujaniletea kakitu. Maneno ya watoto mjini kolikoni. Hujaniletea kakitu. Hujaniletea kakitu. Utapata. Si unataka ubuyu bwana? Au sisi kusema ubuyu kuna namna mbili. Kuna ubuyu ule wa Kizanzibari wa kula na ubuyu mazungumzo wa maneno. Lakini ubuyu unaoniletea saizi wewe wa Kizanzibari na uwe mwekundu kwa sababu ndo mwezi wa mahaba usiwe na mimi ndo mtoto wako wa mwisho. Mziwanda sio? Shinikizo hili la Rais Museveni na Kagame vinatoa ujumbe gani kwa mataifa ya Afrika? Wanatakiwa mataifa ya Afrika kwa mtazamo wangu wajitambue. Unajua kujitegemea kwanza ni mabadiliko ya fikra. Binafsi kwanza ni mabadiliko ya fikra. Kwa hivyo hii inachagiza kwa viongozi wa Kiafrika kwanza kuwa na fikra za kutaka kujitegemea. Hiyo ni hatua ya awali namba moja. Unaweza kujitegemea ukashindwa au ukafanikiwa, lakini ulikuwa na nia, ulikuwa na dhamira. Na kuwa na nia au dhamira kuna vitu vyake vinavyoambatana navyo. Kwa hivyo hawa ni watu ambao wana experience ya uongozi Afrika, lakini ni watu ambao pia wamepambana sana katika nchi zao katika kukuza masuala ya uchumi, na wameona ni kwa kiasi gani wameweza kupiga kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba wanahisi kwamba upo uwezekano. Mimi mpaka sasa hivi siamini kama Afrika tunaweza kujitegemea kwa asilimia 100. Kwa asilimia 100. Kwa asilimia 100. Na nashindwa kuamini hiyo kwa sababu mfumo tegemezi katika Afrika ni mfumo ambao umerithishwa tokea wakati wa ukoloni. Mifumo, sisi tuna tatizo la changamoto la miundombinu, tuna tatizo la changamoto la ukuaji wa viwanda, tuna tatizo la changamoto la elimu ya sayansi na teknolojia, tuna tatizo la changamoto la mazingira, tuna tatizo la changamoto la urasimu uliokuwa hauzuiliki usiokuwa na sababu. Tuna tatizo la changamoto rushwa kwenye sekta za serikali na sekta binafsi. Tuna tatizo la changamoto la watu kutokuwa waadilifu, waaminifu na wa ukweli. Sasa katika mazingira hizi changamoto nyingi ukizichukua zote unaziona ni adui wa kujitegemea. Kwa mfano sisi siasa yetu tulikuwa tunafuata kabla mfumo wa vyama vingi na mpaka leo ni siasa ya ujamaa na kujitegemea Kabisa. Maana yake kama ni watu wa kujitegemea, unajiuliza baada ya miaka mingapi toka ianzishwe siasa ya ujamaa na kujitegemea? Uhuru toka 1961 mpaka leo, je, tunaweza kujitegemea? Naogopa kucheka hapo Miraji, msije mkasema Gen Z mnadharau. Kwa wala umeanza wewe na unganisha kwako. Umeanisha Miraji, ulikuwa ukituambia kwamba kama tungetaka ujamaa basi tumekuwa na sera kama zinazofanana na hizo, ujamaa na kujitegemea toka miaka na mikaka. Kwa hivyo nasema kuna ugumu wake kwa nchi za Kiafrika kuweza kujitegemea. Na hii kama nilivyosema hapo awali inasababishwa na historia tokea wakati wa ukoloni. Unajua, kwa mfano sisi mazao ambayo tunalima, mazao ya chakula na mazao ya biashara. Mazao ya biashara tunaolima Tanzania mara nyingi tulikuwa tunasafirisha ghafi. Hatuchakati ili kuongeza thamani mazao yetu. Kwa sababu kwanza ilikuwa hatuna hivyo viwanda vyenyewe. Tukilima pamba, ukienda Jineri kule watu wanaipiga kwenye mabalo, tunaisafirisha kama ilivyo. Pamba ile ile alolima Mtanzania inakwenda Ulaya, inakuwa processed, inatengenezwa shati, inavaliwa, halafu yeye anakuja kuletewa ikiwa mtumba. Wakati ulitegemea mkulima wa pamba ndio avae nguo mpya, halafu mtumba uende kwa wengine. Ngumu, changamoto. Umeona Sasa ukitaka kuweza kujitegemea kuna sekta lazima uziendeleze. Sekta ya kilimo, sekta ya viwanda, sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi, sekta ya madini, kwa sababu hizi ndizo zinazoweza kukufanya uweze kupata, kwa sababu ukichunguza hizi sekta
zinazalisha na zinapozalisha unaweza kukuza thamani ya yale mazao yanayozalishwa. Kwa mfano zamani madini kama Tanzanite kwa hapa kwetu Tanzania, Tanzanite inatoka Tanzania, lakini waliokuwa wakiongoza kwa kuuza Tanzanite katika soko la ulimwengu sio Tanzania kabisa. Kwa hivyo maana yake kulikuwa hakuna udhibiti. Sasa hivi madini yanachakatwa, kwa hivyo thamani ya madini inaongezeka zaidi. Kwa hivyo ina maana kipato kitakuwa zaidi. Lakini katika kuwa na nidhamu, kuwa na mipango na nidhamu ya matumizi, na kwenyewe unajua hizi nchi zinazotupa sisi misaada ukizichunguza, hebu tazama rasilimali tulizonazo katika bara la Afrika. Sisi tuna hali ya hewa inayokubali miongo yote. Katika Afrika tuna maeneo ya baridi, katika Afrika tuna maeneo ya joto, katika Afrika tuna misimu tofauti ya kipupwe, masika na jua kali, kiangazi na kadhalika. Lakini katika Afrika tuna mito, tuna milima, tuna maziwa, tuna bahari, tuna kila kitu. Katika Afrika tuna rasilimali za misitu, tuna rasilimali za baharini, tuna rasilimali za kwenye ardhi, madini, mafuta na mambo mengine. Kwa hivyo Afrika unaweza kuikuta imejaaliwa jaala ya kipekee yake. Sasa jiulize, kwa nini nchi inayotegemea utalii tu iweze kusettle kiuchumi mpaka kiasi kwamba itoe misaada? Ni kwa sababu sisi hatujawa makini katika suala hilo. Wale misaada wanayoileta ni kutokana na kodi inayokusanywa kutoka kwa wananchi wao. Mpaka wanasema katika kodi hii kima hichi kitatumika kwa maendeleo, kima hichi kitatumika kusaidia hivi, kima hichi kitakwenda kwenye sekta tuseme za kilimo, za afya. Wakati mwingine wanatoa mpaka tunaita ruzuku kwa wakulima wao. Sasa sisi tunasubiri bado waje watugaie, waje watukopeshe, waje watuwazime. Na unapokopeshwa siku zote unakuwa ni mtumwa. Mimi nataka nikwambie Imani na Samira, tazama jambo moja tu nyumbani. Imetokezea upungufu wa kitu. Halafu mawazo yako yakianza kutatua tatizo lile kwa njia ya kukopa au ya kuomba. Basi siku zote akili yako suluhisho namba moja utaliona ni kuomba au kukopa. Umejipunguzia uwezo wa kujiamini na kupambana. Umetueleza uzuri hapa changamoto mbalimbali ambazo pengine zinatufanya tunashindwa kuweza kusonga mbele na kujitegemea, na hata ukishindwa kuziona nchi za Kiafrika zikiwa zina uwezo wa kusimama wenyewe kwa 100%. Facilities tunazo. Tuna vitu vingi ambavyo umevieleza hapa pia kwamba pengine vingefanyika, vingeweza kutuvusha na kutokuwa tegemezi. Unadhani ulemavu wetu ulikuwa wapi hasa Saidi? Na kuna njia zozote ama namna yoyote ambayo kama itazama kwa jicho la kipekee panaweza kidogo pakatuvusha tukasimama wenyewe? La kwanza, tulipotoka kwenye ukoloni mkongwe tukakubali kuingia kwenye ukoloni mamboleo. Yaani sasa tukawa tuko huru, lakini tuna uhuru wa bendera. Tuna udhibiti fulani wa maamuzi aidha ya kisiasa, ya kiuchumi na kijamii katika nchi zetu. Leo unaweza ukaona katika nchi hizi za Kiafrika, katika kugombana kwenye masala ya kutaka uongozi kwenye nchi, kuna watu wanawaambia wengine ni vibaraka. Kwa hivyo maana yake kuna watu wanakwenda kubwaga shingo na kulia kwa watu fulani. Kwa hivyo maana yake kwanza tumeshindwa wa Afrika mmoja mmoja katika nchi zetu kujitambua kama sisi ni wa Afrika na sisi ni wananchi wa nchi fulani. Halafu tumeshindwa kujitambua kama sisi ni wa Afrika, lakini ni wa Afrika labda ndugu Afrika Mashariki, au ni nchi za SADC, au ni ile AU kwa ujumla wake kama Afrika. Kwa hivyo Waafrika tumekosa kupendana. Waafrika tumekosa kuwa na imani ya kuaminiana. Waafrika kila mmoja anatamani kuonekana anakuwa juu zaidi ya mwenzake. Kwa hivyo matokeo yake mgawanyiko wetu huu ndio unapelekea sasa leo Afrika inayotoa rasilimali ndio imekuwa soko. Wachina wanatengeneza vitu vyao, sisi ndio wanunuzi. Aidha vina kiwango au havina kiwango. Lakini bidhaa inayozalishwa ndani unaweza ukakuta kupata thamani kama ile inayoletwa kutoka nje. Wakati mwingine kuna bidhaa inazalishwa ndani nzuri, lakini bidhaa inayotoka nje unajiuliza
Inawezekanaje hii imetoka huko, imefunga safari, imepandishwa kwenye kontena mpaka imefika hapa, halafu bei iwe chini kuliko inayozalishwa hapa ndani? Kwa hivyo wakati mwingine sera tulizo nazo na zenyewe zinachangia. Hatuna ruzuku kwa watu wetu, hawawezi kushindana na watu wengine. Leo ukienda hapo Kariakoo, kuna maduka mule mitaani ukitembea, mtu analalamika, mimi nakwenda kununua bidhaa kutoka nchi fulani kuja kuuza hapa. Halafu kuna na mtu mzaliwa wa nchi ile, raia wa nchi ile, anafanya biashara hapa, anachukua kule bidhaa analeta hapa. Huyu akienda kule kwao kiwandani, anaaminika, anaweza kupewa mkopo, anaweza kupewa hivi, anaweza kupewa hivi. Matokeo yake mimi kukompiti na yeye inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo unaweza ukakuta mentality tulizonazo sisi wenyewe wa Afrika ndio tunasema adui wetu katika kuweza kufika pahala tukajitegemea. Achilia mbali sera, achilia mbali hii mipango ya fedha, achilia mbali matumizi yetu. Kwa sababu wakati mwingine ukija ukichunguza leo hapa sisi tunataka watu wajitegemee, tuna makampuni yanaanzishwa, lakini huduma inazoweza kutolewa na kampuni kutoka nje kwa jambo lile na kampuni ya mzawa, wakati mwingine unaweza ukaona sasa hivi kuna barabara zinajengwa na TARURA huko. Kwa mfano hapa petu Tanzania, kampuni zinazojenga si za wazawa mule, lakini hatuishi kulalamika. Unasema huyu ana mwezi wangapi hajafanya chochote, ana hivi hajafanya chochote. Maana yake ni kama tuna ulemavu fulani hivi ambao tuko nao, tumedumaa kweli. Lakini hapo Miraj, wakati tuna tamani kuingiza hii falsafa ya kujitegemea, mataifa haya ambayo ndo tunasema yanatusaidia, yanatupa msaada, yanatupa mikopo, ni kama yanavyosikia kampeni kama hizi, ni kama yanapata mshtuko, sivyo? Kabla sijajibu swala lako Imani, nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati wa Sheikh Abeid Amani Karume Zanzibar, unajua Zanzibar sio ilikuwa haiombi misaada, ilikuwa ina uwezo wa kutoa misaada kwa nchi nyingine. 1964 Karume anatawala Zanzibar, ina uwezo wa kusaidia nchi nyingine, na imefanya hivyo kupeleka chakula, wakati Zanzibar haina ardhi ya kutosha ya chakula, lakini ilikuwa ina stock na inaweza kupeleka misaada. Kila mwaka rais anasimama hadharani, mara hii tumepata kiasi hichi, fedha za kigeni ziliopo ni hizi, kama tukigawana basi kila mtu ataweza kuwa na shilingi kiasi fulani mpaka mtu anayezaliwa leo. Sasa hivi tuna hesabu ya madeni, hatuna hesabu ya ziada. Watanzania sasa hivi tunagawana madeni. Sasa nirudi kwenye swala lako la msingi la kwamba je, hawa wanaotufadhili na kutusaidia au wanaotukopesha wanafurahi? Hawawezi kufurahi. Kwa mfano mimi nakukopesha wewe, unapokopa mimi nakuza mtaji wangu katika unaponilipa, kwa sababu kuna riba. Hata ukiambiwa ni masharti nafuu, lakini yale masharti nafuu, lakini si bado ni masharti. Kuna vitu ambavyo wao wanafaidika. Kama ingelikuwa watu hawaendi kukopa, au akina IMF na wengine wengelikuwepo, wengelikuwa wanafanya kazi gani? Wale sio shirika la misaada la kugawa fedha, ni shirika ambalo una bargain nao kwenye business. Unachukua mikopo, nataka kufanya miradi ya maendeleo. Kuna nchi moja sitaki niitaje, hivi karibuni ilikuwa inazungumzwa, kuna uwanja wa ndege unataka kuchukuliwa na nchi nyingine kwa sababu wamekopa, wamejengewa uwanja na wameshindwa kulipa. Sasa huo unakuwa ni ule nilosema ni utumwa bado, na unakuwa ni huo ukoloni mambo leo. Mko huru lakini bado mnatawaliwa kiuchumi, mnatawaliwa kisiasa. Wakati mwingine watu wanadiriki hata kuinfluence watu kukaa madarakani. Kwa hivyo hawa wanaotukopesha Imani, hawa wanaotupa hiyo wanayosema ni misaada, wapo ambao hawawezi kufurahi. Lakini wapo wanayotumia kama fimbo ya kutuchapia kabisa. Juzi hapa tulikuwa tunatukanwa kwa vidonge tu vile vya kusaidia watu wenye maambukizi ya VVU kupunguza makali. Tunatukanwa, tunaambiwa tujitegemee. Mimi nakumbuka wakati niko mdogo, nilikuwa namaliza secondary school, nauliza tunasomesha watu wanaitwa wafamasia. Hawa wafamasia, kuna wale wafamasia wa kutugaia dawa na kuna wafamasia wa kutengeneza dawa. Upi mkazo wa serikali kwa wafamasia wanaotengeneza dawa ili tuzalishe dawa wenyewe? Kwa sababu dawa nyingi tunavyoambiwa zinatokana na miti, na sisi tuna miti mingi mno. Imejazana tele.
Sasa mimi nilitegemea serikali iweke nguvu pia katika suala la kutengeneza dawa, tuwe na viwanda vya dawa. Actually mbali ukienda pale NIMR kwenye masuala haya ya utafiti, wanatafiti kuona hizi dawa za mitishamba zinavyofanya kazi, lakini zile ambazo zimekuwa certified. Mimi napenda falsafa aliyokuwa nayo kidogo Dr. Magufuli. Magufuli wakati ule wa corona pamoja na mambo mengine, lakini alikuwa ana believe juu ya local medicine. Alikuwa anaamini juu ya dawa hizi tunazosema tiba asili. Na mimi nikwambie hapo Tabata hapo palikuwa na hospitali ilikuwa inaitwa Aroma. Walikuwepo wa China fulani. Unakwenda pale unapimwa vipimo, unapewa dawa unazopewa ni vidonge, lakini unaambiwa hii ni miti shamba. Hazina kemikali, hazina side effect. Kwa hivyo najiuliza, kama tunataka kujitegemea, huwezi kuwa unachuma hela ukanunue dawa, ukanunue vifaa tiba, ukatafute utaalamu, ukafanye kila kitu. Leo tunasema tunataka kutumia nishati jadidifu, lakini katika vyanzo vya hiyo nishati jadidifu ni pamoja na sola, lakini vifaa vya sola ukaviagize kutoka nje. Kama kweli you are serious unataka kutumia nishati jadidifu, ungekuwa na kiwanda cha kuzalisha solar panels hapa. Kabisa. Miraj, ukimsikiliza Kagame na mwenzie Museveni, moja ya sababu yao kuu ya kuhamasisha mataifa ya Afrika kujitegemea ni kile wanachokiita kuepusha kuingiliwa na mataifa ya magharibi. Kwa ambaye ndo kwanza labda kule mitandaoni Gen Z tunasema hebu nielezee kama mtoto mdogo nielewe, mataifa haya yamekuwa yaingilia vipi mataifa ya Afrika kwa kigezo tu cha misaada ama mikopo wanaitoa? Wana mambo mengi. Tena sio tu wanaingilia kwenye siasa, wakati mwingine hata kwenye shughuli za kijamii. Kwa mfano unaambiwa hamwezi kupata misaada mpaka labda mruhusu kitu fulani. Hamwezi kupata misaada mpaka mtekeleze jambo fulani. Zamani tuliwekewa vikwazo kwamba hamwezi kupata misaada labda pengine mpaka mruhusu masuala ya mfumo wa kidemokrasia, utawala bora, ikawa inatumika kama ni kikwazo au kama ni kigezo cha kuweza kupata misaada. Lakini kuna wakati watu walikwenda mpaka mbali hapa katika hii uhuru wa watu. Unaambiwa sio tu uhuru wa kuamini labda pengine kwenye mambo haya ya kuji-associate, uhuru labda pengine katika ibada na mambo mengine. Lakini mkubali kutambua uhuru wowote mtu anayoona ni uhuru wake, hata wa mwili wake mwenyewe. Sasa mambo mengine yanakwenda kinyume na mila na desturi. Sisi kama Waafrika tuna mila zetu, tuna desturi zetu. Yapo mambo hatuwezi kuya-advertise. Na miongoni mwa watu walikuwa wanapiga kelele sana akina mzee Museveni hapo, wakawa wanafoka kidogo na mataifa mengine. Sasa kwa kweli hii inaweza kuleta athari, lakini chimbuko na sababu ni nani? Ni sisi wenyewe wa Afrika. Mpaka leo tukijiuliza sisi, SADC kama SADC inazisaidia vipi nchi za Kiafrika katika kukuza uchumi na katika kuunganisha lile soko la pamoja kati yetu wa Afrika. Na hiyo imekuwa ngumu Miraji, kwa sababu hata ukitaka kusafiri ndani ya Afrika kuna nchi unatumia mpaka masaa 12. Ama unahitaji visa hata nchi ya na nyingine unasubiri muda mrefu kuliko hata ukitaka kwenda mataifa ya Ulaya. Wakati Umoja wa Ulaya kwa watu wa nchi za Ulaya kila unapokwenda ni nyumbani. Kila ninakoenda ni nyumbani. Yaani unabeba tu kipasipoti chako unaonesha. Leo mara nyingine hata uulizi. Hapa Msumbiji, Afrika Kusini, mara ngapi tumeona Watanzania wakikutwa na matatizo kwa sababu wanaonekana labda kama ni foreigners na wamekwenda kuchukua labda nafasi za watu wazawa. Sasa huyo ni Mwafrika dhidi ya Mwafrika. Labda sasa tutazame upande mwingine, huenda kuna manufaa ama pengine faida ambazo zinapelekea labda nchi zetu za Afrika kuelemea upande huu wa kuwa tegemezo misaada kutoka mataifa ya Ulaya. Labda pengine kuna njia tukua hazifahamiki, watu wafanye nini kifanyike, ama misaada hii inaweza ikasaidia hapa na hapa na pale, ndio maana imetufikisha hapa tulipo. Wewe unatazama kwa jicho lipi na kuona ni namna ipi hasa ambapo tunaweza pia kupavuka hapa? Samira, mimi mtazamo wangu, anayehitaji msaada ni maskini. Anayehitaji msaada ni yule ambaye hana kile kitu na hana uwezo wa kukipata. Narudia tena, sisi wa Afrika ni maskini.
Sisi Afrika hatuna rasilimali? Tutafute kwa nini tunakwama? Kwa nini? Maana yake ni kwamba bado fikra zetu hazijaamka, hatujajikomboa kifikra, kukusudia kwa dhamira ya dhati ya kufika pahala pa kujitegemea. Na kwa sababu tunayo maarifa hayo ya kuamini juu ya misaada na kujitegemea, mimi nikwambie, kuna wakati hapa tuna mifano hapa Tanzania. Rais Magufuli alikuwa akisema kama watu walikataa kutusaidia kuja ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini tulijenga kwa fedha za ndani. Zimetoka wapi? Kwa hivyo pamoja na yote, suala la serikali kukusanya kodi, suala la kubuni vyanzo vya mapato, suala la kutoa elimu kwa wananchi ya kulipa kodi, jambo la kuona kodi yao inatumikaje katika maendeleo yao, maana yake itawa encourage wananchi kufanya kazi na kulipa kodi na serikali kukusanya mapato na kuleta huduma kwa wananchi. Sasa ikiwa serikali haikusanyi mapato, haina uwezo kuleta huduma stahiki kwa wananchi. Ikiwa haina uwezo huo na inataka itimize hayo, itaomba au itakopa. Nakumbuka kuna kipindi fulani hapa, sijui alikuwa ni nani, akasema sisi hatuna mjomba kwa tutatembeza bakuli kwenda kuomba. Sasa sisi kuna kitu kinatudumaza kuona tuna mjomba. Yupo. Kwamba tutakwenda tutaomba, tutakwenda tutakopa. Sasa wakati mwingine hawa matajiri hawa tunawaita mabeberu kwa jina lisilokuwa zuri. Wakati mwingine hawa kukataa kutupa misaada wanatukomaza ili tuweze kujitegemea. Ni wakati mwingine tukinyimwa hii misaada, napenda kwa sababu sasa tutaanza kufikiria option nyingine ya kufanya nini? Ya kujitegemea. Ni kwamba serikali haitazami na kujua athari, kwamba pengine kupitia mikopo tuna athari 1, 2, 3 kiachana na hizi ambazo zimeelezwa na mataifa wenzetu hapa majirani. Athari tena ni kubwa. Kuna athari za kisiasa, kuna athari za kijamii, kuna athari, yani athari ni nyingi. Kwa mfano wewe ukishakuwa ni mkopaji unakuwa ni mtumwa. Kwa sababu wewe fikiri, ukienda ukichukua mkopo ambao ule mkopo unatakiwa urudishe, labda pengine leo tunaambiwa masharti nafuu hii tunaochukua hata kwenye benki zetu hizi, si unatakiwa kuna ziada ya fedha. Unaweza kukuta mtu miaka 10 anapambana, analipa ile riba tu, hajagusa kwenye deni halisi. Manake unazidi kujidumaza, na sio kama kile unachokichukua wakati mwingine kinakwenda kufanya ile kazi kiliyokusudiwa. Wakati mwingine watu wana misuse funds hapa, wanakopa kwa ajili ya jambo fulani, wanakuja wanafanya jambo lingine, au jambo linafanyika halafu baada ya muda mfupi tu unaambiwa lile jambo linahitaji marekebisho au maboresho fulani, kwa hivyo inahitajika tena fedha nyingine kwa sababu tulikosa. Kwani hapa sikuna wakati watu wananunua vyombo vya usafiri, mtu pengine kakopa kaenda kununua, halafu anakuja kukuta chombo kina tatizo. Kuna wakati pahala imenunuliwa meli, alafu inakuja inaambiwa kwa mujibu wa bandari yetu mlango ulipaswa uweko huku, mlango uko huku, kwa hivyo tuirudishe tena Mombasa kule, uende wakatoboe mlango upande wa huku. Mlango unakwenda unatobolewa, unaambiwa kwa mujibu wa vipimo vilivyopimwa hii meli sasa uwezekano wa kuzama ni mkubwa zaidi. Hasara juu ya hasara. Miraji, asante sana. Tutakuja kutua. Tutavuka kweli kwa miaka hivi karibuni. Unaambiwa au bado sana, bado tupo sana. Exactly. Lakini sasa kwa hali ya uchumi wetu unavyoona kwa mataifa mbalimbali ya Afrika, wala tunaweza kujitegemea mpaka kwa asilimia ngapi? Uwezo tunao ikiwa tutamwenda. Ndio maana pale mwanzo nilisema ni mabadiliko ya nini? Ya fikra. Uwezo tunao kwa sababu wale wanaotukopesha maneno ya waimbaji wa tarabu, wao wana nini na sisi tuna nini? Na ile kwani wao waweze sisi tushindwe. Hiyo tunaondoka nayo. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.